kuna mambo ambayo tumeyazungumzia na katika mpangilio wa Anza na Bwana. Kuna mambo mawili ambayo ningependa kuyazungumzia. The restless prophet. Tumeongea kuhusu nabii ambaye alikuwa restless, yani kumaanisha kwamba huyu hakuwa anapumzika. Si kupumzika kufanya mazuri, bali hakupumzika kutenda mabaya. Kwa hivyo wakati ambapo Mungu amemuita akamwambia, "Ebu Yona, niweze kukutuma mahali ambapo ni Nawi." Ningependa nisungumzie mambo mawili tu katika asubuhi ya leo tunapoanza na Bwana. Unajua mahali ambapo alikuwa anaishi, in his home, it was a few miles, a few kilometers kutoka kwake kwenda Nineva. Hebu nipeane mfano kama huu. Wakati ambapo tunasema kwamba Yona kwao ni, tuseme kama kwao ni Homa Bay, alafu Ninawi iko Kisumu, na vile vile Tarshishi iko Tanzania. Sasa badala ya Yona kuondoka moja kwa moja kuenda hadi kule Kisumu, yeye anaamua anapanda merikebu, analipa fedha zake, na kugharamia, kisha akaenda kutorokea kule sehemu za Ninawi, vile vile anavuka ngambo kana kwamba kuenda Tanzania. And actually that's how it was. If you look at the map, that is how it is. Eti yeye anaondoka moja kwa moja, anaacha kuenda hapa karibu na anatoroka. Sasa mada ya siku ya leo, kwa nini Yona anatoroka na kwa nini hapumziki? Ni kwa sababu wa Syria wamekuwa ni maadui wa wana wa Israeli kwa muda mrefu sana. Na the Assyrians ni watu ambao katika hali yao wamekuwa wakiwatesa wa Israeli. Kwa hivyo hawa ni maadui zao, maadui zake yeye kama mtu wa Mungu. Ndugu mpendwa, anaposikia Mungu anamuita ili aende kuombea hawa watu na aende kuhubiria ili waweze kubadilika na waweze kuokoka, inakuwa ni kizungumuti kwake. Kwa sababu ya nini? How can God, Mungu ambaye ni mtakatifu, anawezaje kukubalia watu ambao si watakatifu waweze kuongoka, waweze at least if they can get that favor and be blessed, unlike vile Jonah alikuwa anataka mambo yatendeke. Unaona, Yona tunamzungumzia hapa kama mtumishi wa Mungu. Yeye ni nabii wa Mungu, na nikukupeleka katika Agano la Kale, kitabu cha Wafalme, unaweza kuona kwamba ni katika manabii mashuhuri ambao walikuwa wanaheshimiwa sana. Na ni manabii ambao walikuwa wanazungumza na wanasema ukweli kwa wakati ule, kwa sababu Mungu amewatumia. Lakini la ajabu ni kwamba imefika mahali ambapo adui zake wanaenda kubarikiwa, wanaenda kusamehewa, naye katika fikra zake anaona it is good how watu waweze kuangamia kabisa. Katika maisha haya kuna watu ambao tunaitwa kwa jina la Yesu. Kenya tunasema kwamba 70% ni wa Kristo. Ni kumaanisha kwamba the majority of the Kenyans are Christians. Kwa hivyo ukiona tabia mbaya zikitendeka kama unyakuaji, ukiona watu wa mauaji yakitendeka yamezidi kuzini, ukiona mambo kama haya mengi, corruption, jua ni wa Kristo basi wako na hizo tabia, kwa sababu ndio wengi na visa ndivyo vingi. Kwa hivyo si ajabu kuona wenzio ambao wanahubiri katika jina la Yesu kuonekana kana kwamba ni wabaya zaidi, ama kukataa kufikia ule wito ambao wameitiwa. Naona John anaondoka katika the neighborhood, anatorokea mbali kwa sababu hataki hao watu waweze kuongoka, waweze kuokolewa, maana anataka waangamie. Yani Mungu anawezaje kuonea huruma? Hawa ni watu ambao wamenitesa sana. Hawa ni watu ambao wameua ndugu zetu, jamaa, marafiki. Na sasa unapozungumza kwamba waweze kuokolewa, hilo ni jambo ambalo hata mimi siwezi kulipenda. Kwa hivyo Yona anasikia uchungu, anasikia mori, anapanda na mori, kisha anaanza moja kwa moja kutoroka. Jambo hili la kwanza nilikuwa nataka kusema ni kwamba dhambi ina gharama. Dhambi ina gharama. Sin is very expensive and you must spend to buy it. Ninamaanisha nini? Yona anachukua fedha zake, anagharamia nauli yake
Biblia inasema katika kitabu cha Yona kwamba alichukua fedha zake akateremuka kwenda Yopa, kule akalipia meli ambayo ilikuwa imetua nanga kule, kisha akaipanda kuelekea Tarshish. Kwa hivyo unajua mtu asije akakwambia kana kwamba nilijikuta, ujikuti. Kama mtu anatenda mabaya ni jambo ambalo amefikiria, kuna coordination wala watu ambao wamefanya mambo ya sayansi. Mimi unajua nimefanya sayansi nyingine, lakini unaweza kuona the coordination that is iko katika mwili wa binadamu, ambapo sasa kwa mfano ukikanyaga jiwe, the way hiyo message inatumwa through the spinal cord mpaka inafika kwa ubongo, na ubongo una react immediately, na your nerves nazo zina react immediately, na unainua mkono kwa sababu kwa sababu umekanyaga kitu ambacho hakikustahili kukanyagwa. That coordination uwezi kujipata. Mtu lazima aweke pesa za kutosha ili ziweze kutosha nauli. Kwa hivyo mtu anapokuambia kwamba nilijikuta, si kujikuta. Dhambi ina gharama. Sin is very expensive. Kabla mtoto wa wenyewe ateseke, ulichukua fedha, ulichukua pesa, ukatafuta mkawa, ukatafuta hotel, kisha ukailipia hii hoteli ukampeleka kule. Ndiposa mambo yakatendeka. Usiji ukafikiria kana kwamba nilikaa kwa nyumba nikakunywa chai ndiposa nikapata ugonjwa. La hasha. Unajua kuna watu ya mambo ya kuna ajali, na ajali ina kinga. Lakini kuna wale ambao unapanga, unaona mambo ni mazuri kabisa, unatembelea mtu siyo ya kwanza ya pili, kisha linatendeka. Ni jambo umelitenda. Na dhambi ina gharama. Adhabu ya dhambi ni mauti. Kwa hivyo hakuna siku ambapo utasema kana kwamba nilijikuta. Unapanga ndiposa unafanya mambo. Kwa hivyo wala watu ambao wanapanga mabaya, Biblia inasema kwamba kuna watu ambao wanawaza usiku, wanayapanga kisha wanayatimiza asubuhi. Kwa hivyo watu, kuna watu ambao wanapanga mabaya ili waweze kuwatendea wengine vibaya. Jambo la pili na la mwisho ni kwamba kuna watu wanataka kuenda kuhubiri kule sehemu za mbali sana. Lakini huyu rafiki yako, if there are people who really know you, are your closest neighbors. Ha, watu ambao mvua ikinyesha, matone ya mvua yanaanguka katika boma lao. Hao ndio watu wanakujua. Kwa hivyo watu wanasema, nataka kuenda South Africa, naende kuhubiri. Mwingine anasema nikifika Marekani nitakuwa mhubiri kabisa. Mwingine anasema sasa nimefika Marekani nataka kuenda kule Afrika niende kuhubiri. Lakini ile hali hapa mahali ambapo unaishi, kuna watu ambao mnaishi nao, na hao watu wanakujuaje, ndugu mpendwa msikizaji, mtazamaji? Hao watu wanakujuaje kweli? Ndipo sasa watu wakasema charity begins at home. Ndivyo inaweza kuwa vile. Yesu amesema kwamba nabii hakubaliwi kwao. Ndivyo ni kweli. Lakini fanya kazi yako kwanza, ndipo uje ukasema kana kwamba unajua nilijaribu, na ni vile tu nilijaribu mambo yakashinda, but I did my part. Ndugu mpendwa msikizaji, ni vile nataka kusema aje, anzia nyumbani, anzia nyumbani. Wakati ambapo unaamka asubuhi, panga, waza mambo mazuri, waza yaliyo mema, wawazie maadui zako, wawazie yaliyo mema, wawazie. Kitabu cha Warumi 12 inasema kwamba je, adui yako yu njaa, mpeni chakula, adui yako ana kiu, mpeni maji. Haya basi, hayo ndiyo Biblia inatuambia kwamba tuweze kuyatenda mema kila wakati. Niposa Yesu katika Mathayo 5 anasema, unajua ikiwa kuna mtu mtu anakunyanyasa, labda anachukua moja kimoja chako, mpe viwe viwili. Na akasema kwamba ikiwa mtu anakuambia nibebe maili moja, ongeza maili nyingine. Na ikiwa mtu anakupiga shavu moja, mugeuzie shavu lingine. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba wewe tenda mema, nenda zako. Kuna watu ambao hawezi kushukuru, lakini vile vile kuna watu ambao wanawaza mabaya. Na hao watu ambao sasa nataka kutamatisha nikisema kwamba haswa wale watu ambao tunahubiria kwa wakati mwingi hawana shida. Hawa ambao tunahubiri sisi ndio tuna shida. Wakati mwingine hata wahubiri mwingine wanatumwa kwetu, tunasema huyu ni wa kabila fulani, huyu anatoka jamii fulani, huyu anatoka kilani fulani. Kwa hivyo sitaki akuje hapa, ni vema mimi nirudi hapo nyumbani niweze kuwasaidia. Hayo ni mambo ambayo yamepitwa na wakati. Hebu jaribu kutengeneza
mahusiano mema mahala popote ambapo unapita. Jaribu kutengeneza uhusiano mwema na usije ukajifikiria kana kwamba wewe usavi sana. People who think they are holier than thou. Ni vema kuwa watu ambao ni righteous, watu ambao ni wasafi. Lakini Mungu anahitaji kwamba tuweze kuitikia mwito na nyoyo zetu ziwe safi, ziwe kwamba una uchoyo, una unafiki, na ukiona watu wengine wakifanikiwa unasikia vibaya. Aya, basi kabla mwenzangu akuachilie wimbo, ningependa nikwambie kwamba Mungu wetu ni mwema, na unapoanza siku ya leo wawazie wengine mema. Hata kama unasikia wanaenda kubarikiwa, usiwe na kinyongo, usiwe na chuki. Wewe furahia katika kubarikiwa kwa wenzio. Furahia katika kuokolewa kwa wenzio. Furahia kwa wengine wanapopata. Usije ukasikia vibaya kana kwamba wengine wamepata. Na ikiwa utumia, watu wameweka fedha nyingi, wanasema nataka kukuonyesha, nataka kutumia fedha zangu vibaya ili niweze kuangamiza mtu mwingine. My friends, kuna mtu anaitwa Sauli, alikuwa amepanga kwenda kuwa wa Kristo. Ni nini kilimtendekea? Yona ndiye huyu anataka kutoroka Mungu. Nini kimetendeka? Ameanguka paka kule chini ndani ya samaki. Ndiposa sasa anakumbuka, anza kumulilia Mungu. Hayo yatakuwa kwa siku nyingine, lakini kwa leo wawazie wengine mazuri, nawe Mungu atakuonekania. AGR News, Abagusii Global Radio, na kwa majina ni Urino Tilikuwa, na siku njema na Anza na Bwana.